Swali nimeulizwa na Muislamu ni hili. Kama Biblia ni maandiko matakatifu, swali, kaandika nani? Na kama ni matakatifu, yamewafikiaje Wakristo? Hiyo ndio swali la Muislamu. Najibu kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye muasisi wa hiki kitabu ambacho ni Biblia. Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ukiketi unafahamu jambo hili kwamba Mungu mwenyewe ndiye muasisi wa kitabu hiki cha Biblia, na hilo haliwezi pingika. Kwa sababu gani? Tunaposoma Kumbukumbu la Torati 9 aya yake ni ya 10, andiko linasema Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe. Huyu ni Musa anazungumza. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Biblia, maandishi ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye muasisi wacho, amekiandika kwa kidole chake. Maandishi ya Mwenyezi Mungu yanapatikana katika kitabu hiki. Nao hakuna kitabu kingine duniani ambacho maandishi ya Mwenyezi Mungu yanapatikana ndani yake. Hakuna. Soma Bhagavad Gita, soma Qur'ani, hakuna. Ni kitabu hiki kimoja tu, Biblia, ambacho Mungu mwenyewe ndiyo muasisi wa kitabu hiki. Na baada ya Mungu kukiandika, pia amewaamrisha watumishi wake kuandika. Kama nani? Kama vile tunaposoma Musa. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, hakuna mtu anaweza pinga hilo. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka, Exodus 17 aya ya 14, Musa anasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu, iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua. Kwa hiyo baada ya Mungu kuandika kwa kidole chake, anaamrisha watumishi wake, Musa akiwemo wa kwanza, kuandika maneno ambayo Mwenyezi Mungu atamuonyesha katika kitabu. Mungu wa kwanza, Musa wa pili, na pia manabii wengine wamehusishwa katika uandikaji wa kitabu hiki cha Biblia, kama Isaya. Ukisoma Isaya 38 utapata habari hiyo. Isaya anaambiwa aandike. Ukisoma Habakuki 2 kuanzia yake ni ya pili, Habakuki pia ameamrishwa aandike. Ukisoma Yohana pia ameamrishwa, Danieli, Paulo na manabii wengine wengi ambao wamehusika katika uandishi wa kitabu hicho. Kwa hiyo uelewe kwamba Muislamu naye niuliza swali, Biblia haijaandikwa na mtu mmoja tu, bali watumishi wengi wa Mwenyezi Mungu wametumika katika uandikaji wa Biblia. Na ndio maana Mungu akasema tutafute katika kitabu chake. Soma Isaya 34:16. Nasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao atakao kosa kuwepo, hapana atakaye mkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Kwa hiyo Mungu anatuambia tutafute katika kitabu chake ambacho ni Biblia. Waislamu sasa wengi wanadhana kwamba Biblia imeanguka kutoka mbinguni, kama vile kitabu cha Qur'ani. Wanasema kwamba kimeshuka kwa mtu mmoja ambaye ni Muhammad, kikaanguka kwa mtu mmoja Muhammad. Ndio sababu wanakuwa na dhana hiyo kwamba Biblia inafaa ikuwe ilitoka mbinguni ikaja kwa mtume mmoja ama ikaja kwa mtu mmoja. Hiyo si Biblia vile inavyosomwa. Hapana. Biblia imeandikwa na watu wengi, na imechukua takriban ya miaka 1500 kuandika na watu tofauti tofauti, na ndio maana haina mgongano wowote kama vile wanavyodai Waislamu. Biblia hakuna mgongano wowote kama vile wanavyodai Waislamu. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mungu mwenyewe, kimeandikwa na manabii na mitume, wameandika miaka 1500. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaandikwa. Ndio sababu ukiangalia kitabu cha Biblia hakina mgongano, na ukiangalia kinafuatana mafundisho baada ya mafundisho, ukianzia Mwanzo mpaka Ufunuo, yanazungumza mambo mamoja ya kuelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu. Swali la pili akawa ameuliza, imetufikiaje Biblia sisi wa Kristo? Biblia imetufikiaje? Biblia imetufikia kwa sababu Mungu aliagiza hivyo, na alihifadhi siku zote kitabu hiki cha Biblia ndiposa iwafikie wanadamu wote. Hata wewe unayenitazama Muislamu, Biblia imekuja kwa ajili yako. Tumefikiwa na Biblia kwa sababu Mungu anatupenda sana, na maonyo yake ametuandikia ili mtu wa Mungu asipotee. Hivyo ndio Mungu anavyotupenda. Kwa kufuata watu, bali tumfuate Mwenyezi Mungu. Hatufai kufuata watu. Watu wengi wanapotea kwa sababu ya kufuata wanadamu. Ndio sababu utaona Waislamu wanapotea kwa sababu wamefuata mwanadamu mmoja ambaye ni Muhammad. Lakini Biblia imekuja kuturekebisha na kutuweka pamoja, maana Mungu hapendi mtu yote apotee, anataka watu wote wakapate kufikia toba, na ndio sababu maonyo yake anaweka katika kitabu chake ambacho ni kitabu cha Biblia. Kisoma
Yeremia 17:5. Nasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hivyo hatustahili kufuata mwanadamu, tunastahili kufuata Mwenyezi Mungu, mambo ambayo anatuambia. Ndio sababu Biblia imetufikia na imekufikia hata wewe ukapate kuisoma. Kwa hivyo uelewe jambo moja Muislamu, Biblia sio kama Qur'an. Biblia iko na uvuvio wa Roho Mtakatifu na Biblia inaongoza watu katika njia ya kweli. Lakini soma kitabu kama Qur'an, Roho Mtakatifu hakuna. Soma Qur'an sura ya 17 aya yake ni 85, inasema na wanakuuliza habari za roho. Sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu. Nanyi mkupewa katika ujuzi wa elimu ila kidogo kabisa. Nao ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Kwa hivyo Qur'an roho hakuna. Lakini Biblia imevuviwa na Roho Mtakatifu. Kila andiko ambalo limevuviwa linafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kuwaadibisha watu katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila jambo jema. Kwa hivyo Biblia muasisi ni Mungu na mitume wake wakaandika kitabu hiki kwa takriban miaka 1500 ikiandikwa. Muislamu, ninakusii ikubali Biblia, rafiki yangu Muislamu. Ikubali Biblia na utakuwa sawa. Mungu ameweka kila kitu pale ndani. Ikubali Biblia na utakuwa sawa. Barikiwa sana unapotafakari hayo ambayo tumeyazungumza na Bwana akuwe pamoja naye. Asante.